Fasihi simulizi, alama 15. Soma kifungu kifuatacho, kisha ujibu maswali yanayofuata. Mchuuzi wa mchuzi hana ujuzi wa mjusi wa juzi. Ha? Tambua vipengele vifuatavyo vya kifungu hiki cha fasihi simulizi. Alama 2. Utanzu ni utanzu wa semi, kipera ni vitanzanimi. Kipera hiki kina sifa mbalimbali. Eleza zozote 5. Alama 5. Sifa za vitanzanimi. Kwanza ni kauli fupi. Huwa na mchezo wa maneno. Huundwa kwa sauti zinazokaribiana kimatamshi. Hutumia maneno yenye maana zaidi ya moja au yenye sauti sawa. Utatiza ndimi za wengi wakalemewa kutamka. Na mwisho ukanganya kimatamshi. Cha, kipera hiki kina umuhimu upi katika jamii yako? Umuhimu wa vitanzanimi, kumbuka ni vizuri uelezee. Kwa hivyo kwanza ni kukuza matamshi bora mtu anapoendelea kutamka. Kukuza uwezo wa kufikiri haraka ili kujua maana za maneno ili kutamka ipasavyo. Kupanua ujuzi wa msamiati, kuburudisha wa kufurahisha na kuchangamsha. Husaidia kutofautisha maana za maneno. Hujenga stadi ya kusikiliza. Hukuza ubunifu wa kuteua maneno yanayotatanisha kisauti na kimaana. Mwisho ni kujenga uhusiano bora kwa ucheshi. Da? Andika mifano miwili zaidi ya kipera hiki. Kwanza, wataita. Waite wale wana, wali. Kupa mpe, akupae kumpa, asokupa, sikupa ni kutupa. Shirika la reli la Rwanda limefungwa. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.